Kai. Saseni. Uko poa? Tunaweza pigwa picha? But sasa sijui mtanitumia kasimu kangu kamechapa. Wa mnaka good nimesema nikuja tupigwe picha na nyinyi. Sindio? Tuanzie na nani? Ajua home naambiwa ngo niko single. Anzia na mwenye ako na single. Ah, si mimi anatupiga kwanza. Yeah. Sindio? You get it? If you don't get it, forget about it. Continue. Asumta kwenye ni wapi? Thika. Na wewe pia kwenye ni thika? Na wewe Meru. Meru. John. Ama mtoto wa Sonko. Mike Sonko. Ninataka ni adapt sasa ndio maana. Wewe ni Naruto? Laila, hadi ni kumpana. Alafu by the way ni Hapa tukena ubishitia. Mimi? Naishina na hapa hivi juu, hapa TTI. TTI? Ni UTI hapa hivi. Kwenyu. Kwetu? Meze kwenyu. Kambarak. Kambarak ya LD? For real? Sikai? Nisa kutani. Anaka good, uko single? Unajua naweza kushika boyfriend yako wa kukatai. Uko single? Continue. Nitupiwa mwenda, sisi tunaenda. Mwenda wabi? Tunaenda kuzurura. Niko hivyo leo tunaweza zurura. By the way, leo jeni mko na bash kwangu. Tunaweza enda bash na ye? We, umealika kina nani uko? Nini tu wawili. Si wawili. Tabla ya mchana lakini si usiku. I'm a hundred to pick up Jay. Hey! You! I apologize. I'm going to. You're single? No, check it. No, you check it. Oh, holy. Ah. Check it. No, check it. Ni nitawa post by the way na build nini yangu social media yangu IG penye mkwa IG lali hapo good girl nasikia vee ni tamu maitaka uitaki hizo picha ziko aje mbuni zione mbuni nga Wow. You're my fancy. Ishaanza kunoga, but ni mwaita nyi watu wa wili bash. Leo niko na bash kijani. Bash? Na mwizi kujasi, ameniambia ati hamna kitu mnafanya, so bash. Ni waitie, ni itema besti wengine? Ama tukue tu wa wili? Ebu mwonyoche kaiko, tiko kulia ama anime. Mbwena ijetoka vizuri, sindio? Tuturudi, sindio? Sawa, turudia. Piga hivi. Piga. Usiongeze light, zinakaa fiti. Ni venye, ebu panguza lens. No, zinakaa fiti. Mapenzi ya. Kuja hapa, kuja hapa. Hapa. Unapendanga kubwa hivi. Sioni jibu, nini? Sisa nitasema aji. Nimearibikiwa by the way. Tunaweza nini jioni? Hati? Tunaweza nini jioni mina... Kufanya nini? Si, nini? Saidiana. Kivipi? Si, ki boy na boyfriend na girlfriend. Oh. Adio. Apple boss. Guys, meet my new girlfriend. Do you expect to get to go now? Aye. Hey. Hey. Funka! It's a hug. Therefore. Vini turn woman. See, but in the way you want. Hey. Good girl. Umdani wabi. Nya,
Acha kuni. Kuja hapa. Unajua light inakuja hivi. Light inakuja hivi. This is out to we have this. Ni mtu hebu niangalie nione ama naweza kupea mate kwa. No. Hello. You look good. Mnaenda wapi safari? Mnaenda wapi matembezi? Hivyo, twende hivyo. To join? Eh? Ni wa join? Nishana wa kesho. Kesho, si leo? Simchukue basi namba yangu. Alafu, basi mtakuja. Lakini nashuku kuna simu ni venye umetudanganya. Hebu fungua hii bag. Imezima. For real, imezima. Imezima, niko nayo basi. Simchukue basi namba yangu. Alafu basi mtakuja. Lakini nashuku kuna simu ni venye umetudanganya. Hebu fungua hii bag. Imezima. For real, imezima. Imezima, niko nayo but imezima. Hebu asha. Imezima, for real. Kwa nyumba kubwa. Pia napenda kula ugali kubwa. Unasoma wapi? Si hapo hivi juu. Nibs. MK. Nibs. Msi mnakumbuka jina yangu? Nani? Si mtoto wa Sonko. Jina ingine. John. Johnny wa Kora. Johnny wa Sonko. Johnny wa Sonko. Akiaje kupromote, nani utanisi mtoto wa nani? Wa Ruto, So umesemaje si mwape hagam? Taka hagam. Haya. First lady? Iko ni kila kitu ni mimi. Siyo ndio first lady. Sasa tumesema utani text. Sawa. Si sawa kunitumia picha. Sawa, nitakuwa. Ndio? Sawa. Bye. Ni hot. Wa. Bro, ni aje? Umanzia kwa single? Hapana? Sasa? Mambo?